jene sana uparudi. Chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi. Wapi unanipeleka? Jene sana uparudi. Wapi unanipeleka? Jene sana uparudi. Chochote unachotaka. Siku ile tumemfunga kama pipi, wanateremka wenye kuteremka katika kabri lake, kisha wanasema wenye kuteremka pale, bismillahi ala billahi. Jene sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alikuja siku moja kumsindikiza binti yake Zainab. Hakushuka ndani, aliwaelekeza masahaba washuke wamzike. Yeye alichushumaa, ndugu yangu, anaelekeza fanyeni hivi, msifanye hivi. Ghafla Mtume anabadilika, sura yake inabadilika, majonzi yanaanza kudhihiri, majonzi yaanza kudhihiri katika uso wake, na machozi yaanza kumtoka. Baada ya kumaliza kuzika, masahaba kamuuliza, kwa nini ghafla ulibadilika? Anasema, raaitu alqabra yadhummu ibnati Zainab. Nyinyi hamuoni, anasema, lau mngelikuwa mnaona yale ninayoyaona, mngelicheka kidogo, mngelia sana, msinge wakurubia hata wake zenu. Mwanangu alipoteremshwa tu, salamu za kaburi nimeziona live kwa mwanangu, kaburi imembana mwanangu Zainab, roho ikaniuma. Walidhalika anasema, inna lilqabri ladghatan law naja minha ahadun lanaja minha Sa'du ibn Malik. Kaburi itambana kila mtu, hakuna atakayepona na hilo.